Mimi nasema hivi. Mimi nataka kuongea kwa majina kwanza ni kama wa Kisumu supplier wa umeme Nairobi. Nataka kuanza na mada. Na mada nitaongelea ziko hapa. Kwanza tukitaka kuongea na watu wetu wa Western. Watu wa Western tumekubali tu. Unaweza kuwa na mdomo mtamu. Lakini jua kuna kinaitwa sumu. Mtu wa Western tumegundua ni rahisi sana kuuliwa na chakula. Tuwaje mdomo mtamu sana. Wewe upate mboga plain unakula. Ugali na chumvi inaingia. Kila kitu inaingia kwako. Na hiyo ndio kwenye saizi mnatumia vibaya kwa hii serikali. Wewe kila kitu, ado mena kutoka Nyanza, wewe kila kitu direct. Na tafadhali watu wa Western, tusimame imara junyindo mnatumia vibaya kwa hii serikali. Kushinda mtu yote kwa hii serikali. Tunaelewa tu sahii maisha ni ngumu. Ada tunawana watu wa Western, watu wa Central huko. Wanakula tu uji ya waru. Uji ya waru hii yenye nalaini wapa Soweto. Sahii waru inashiyako wa imegeuka uji. Uji pao. Sasa tunafurahia sana na Sakaja tunataka kuambia Sakaja tunaelewa Nairobi saa hizi watu wa Western wanatangataka Nairobi na kila kitu ni mtu wa Western na tunafurahia juu ni mashemeji wetu hatuna shida na hiyo hata umoja lakini sisi tunaomba tufanye kazi na amani, watu wa Western wafanye kazi. Sakaja saa hizi, amegeuka yeye na skirt. Ni kama paka sijui na nini. Sakaja sasa haoni skirt. Sakaja tauliwa na skirt asipojichunga. Ye kazi yake kienda kanisa, wamama wakae mbele, wanaume wakae nyuma. Governor wa Nairobi, anapanga hadi venye watu wanakaa kwa kanisa. Church yote ya service, anatuma PA. Make sure wamama wamekaa wapi? Mbele. Wanaume wakae nyuma. Huyo ndio governor mwenye anafanya kazi Nairobi. Na sisi tuna support. Mnasahau, Kenya iwezi Kenya bila wajeluo. Kenya iwezi kuwa Kenya bila mtu kutoka Nyanza. Sahi tunafurahia tumeona Raila Odinga. Ameita wajeluo wote meeting Kisumu. Wajeluo wote next month wameitwa Kisumu. Tuone kama hii Nairobi itakalika. Tuone kama watu watatoa tax hii Nairobi. Wewe mjaluo mwenye uko hapa naona mnashangaa. Meeting imeitwa nyumbani. Kwa wenye wamesahau nyumbani, next month yajitayarisha na fare yako. Watu wanaenda nyumbani. Raila Odinga ni amesema. Date inaweza toka anytime hii wiki. Mzee unasikia? Jitayarisha na fare. Watu wanaenda nyumbani. Mimi nataka kusema maisha ni pana na uchumi umekuwa juu. Na tunataka kupea William Samoei Ruto time. Na tunashangaa na rais mwenye anaona kimwili na shingo ni kama kijiti. Shingo hainoni. Mwili ni nanona. Hiyo ni stress. Wewe unasema ukikuja hapa mbele unasema rais wetu saizi amenona. Hiyo ni stress. Wewe hujaiona mwenye kuna stress mwenye amenona. Ana stress inafanya mtu anone. Na Gachagua mwenye deputy rais ni anaweka William Samoei Ruto na stress mingi. Aya tupe Ruto time. Na tuone kama te deliver. Na hii mada ya mwisho mimi nataka kumalizia. Mada ya mwisho nataka kumalizia. Wewe nyamazi. Tumeona kama wamesema 2022 tuleibwa. 2027 tukaibwa. 2013 tukaibwa. 2022 tukaibwa. Tufanye nini ndio tusiibwe? Hiyo ni ngumu. Maybe tu Mungu arudi. Bado tutaibwa.